Na hali ya Mshike Mshike iliyoshuhudiwa leo katika ofisi za kampuni ya maji ya Gusii katika kaunti ya Kisii, huku mkurugenzi wa kampuni hiyo John Moguche akifurushwa kutoka ofisini. Wafanyikazi wanne wamezuiliwa kufuatia mzozo huo. Zogo hili limetokea huku ripoti zikiashiria kuwa maafisa wa bodi mpya wanamtaka Moguche kuondoka ofisini, nafasi hiyo kushikiliwa na naibu mkurugenzi Osborne Baigwa. Hata hivyo, bodi hiyo imekanusha madai hayo ikisema kuwa Moguche, ambaye alikuwa nje kwa muda wa miezi mitatu, hakutoa ripoti ya matibabu kama alivyodai alipoondoka kwenda nchini Australia. These guys have locked the managing director out of the office because they want to bring new directors who are unpaid. When somebody goes on leave, he comes back. He has to be received back by the board for the purpose of handing over.